Naitwa Martha Wangari, mimi ni seneta maalum ama seneta mteule na wakilisha akina mama kwenye bunge la seneti, na nataka kuhamasisha kila mtu aweze kutokea kuchukua kura. Tujue kwamba maisha yetu inategemea vile tutavyopiga kura, na hii ni kwa akina mama. Wajue kwamba tunachagua viongozi ambao watatusaidia kubadilisha nchi yetu. Wakubali kujiandikisha, na tunawaambia kura yako tegemeo lako na ni maisha yako ya usoni. Wajitokeze wachukue kura. Kura yako, maisha yako.